DJ. Watu wa Eldoret, amjambo. Chamke tukuru. Udina dejo durwa. Murega. Murembe. Bio mure mwesi. Kila mtu ajisikie amesalimiwa na lugha yake. Hata sile sijataja, jisikie umesalimiwa. Asanteni kwa kutuonyesha heshima na upendo. Mmekuja kwa wingi, hata tumeshangaa. Asanteni sana. Mimi nataka kuambia tunawapenda, tunawaheshimu. Na tumekuja na amani na heshima na kunyenyekea. Sababu kura ni ya mwenyewe, lazima tuombe ndivyo tuipate. Na kwanza mpokee salamu za baba hako Machakos. Asanti sana. Hata akiwa huko Machakos nafikiria amesikia kitu. Amejua watu wa Bonde la Ufa, watu wa Eldoret, wakiwa Huruma Grounds wamemsalimia wote. Mimi nimekuja kumwapatia habari njema ya azimio la umoja. Na hiyo ni kusema tunataka umoja wa kila Mkenya. Hatujali juu ya misingi ya kikabila. Bora umwe mwanadamu, wewe tuna haja na wewe, na kazi yetu ni kuomba tukusaidie, tusaidiane, tukupatie huduma ile inastahili kupatiwa mwanadamu. Tunataka kila Mkenya aishi kwa heshima, full dignity. Na mtu ako na njaa hawezi kuwa na heshima. Mtu ako na umaskini, ufukara, hawezi kuwa na heshima. Kwa hivyo serikali ya baba itainua wa Kenya kiuchumi, sana sana wale walio chini. Na inasema ya kwamba wale wote nyumba zao au familia zao hazina uwezo, hata chakula ni shida kununua, kila familia kila mwezi watapatiwa shilingi 6,000. Ndio tuelewane, hakuna Mkenya tunataka awe kwa hali ya umaskini. Ukiwa unapatiwa hiyo 6,000, tukiinua uchumi, kazi zipatikane, upate ajira, hiyo mpango itaondolewa na kwenda kwa mwingine ambayo anaihitaji. Serikali ya baba itaangalia matibabu kwa kila Mkenya. Hatutaki mambo ya pesa kwa hospitali za umma tena. Tunataka bima kwa wote, na hiyo bima inaitwa Baba Care. Na Baba Care, wale wa Kenya hawataweza kujilipia Baba Care, serikali ndio itawalipia, ndio kila Mkenya apate matibabu. Jambo la tatu, kila mtoto Mkenya tunataka apate elimu kutoka nursery, kwenda primary, kwenda secondary, kwenda university, bila matatizo yoyote. Serikali ya baba itakuwa tayari kuona hatutampoteza hata mtoto moja kwa ukosefu wa pesa. Hatuwezi tukajua zawadi ile Mungu ameweka kwa mtoto na ile usaidizi kila mtoto anaweza kupatia nchi yake. Mshaambiwa wa mama wale hawana mabwana, single mothers, mshaambiwa na elachi iko mpango wa kumsaidia ndio muweze kusomesha watoto wenu. Single mothers mupo? Muko kweli? Siwasikii. Na kama hawako watoto wa single mothers muko? Basi
kuliko single mother mwingine hapa. Na ndiyo serikali ya baba inamshughulikia kila Mkenya. Jambo lingine, tutafanya viwanda kwa kila county. Mpango unaitwa one county, one product. Na hiyo ni viwanda mpya. Ndivyo vijana wetu wapate ajira. Tunajua vijana wetu wamesumbuka kwa kukosa ajira, kukosa namna. Ukiniona hivi, mimi ni mama wa vijana wote. Sababu watoto wangu ni rika ya vijana. Ukiniona uone mama ya vijana na ujue mahali iko mama, mambo yako haiwezi ikasahauliwa. Ndivyo tuweze kumpatia huduma. Ujue ya kwamba kila huduma, iwe ni hospitali, iwe ni shule, iwe ni barabara, iwe maji, iwe kilimo, yote inahitaji pesa. Lazima tufukuze ufisadi. Pesa ya umma itumike kuwapatia huduma. Na nikisema ufisadi, Mkenya wowote asiseme nimemsukuma. Hakuna mama amepatia mtoto jina ufisadi. Tukisema tunapambana na ufisadi, awe mtoto wangu, awe dadangu, awe mpisani wangu, sheria ni moja na kila mtu atapelekwa kisheria. Uwe nani, uwe mdogo au uwe mkubwa. Sisi hatutaonea mtu yeyote. Na niko na habari kwa wapinzani wetu. Mimi nataka waelewe, tukichukua serikali, Mungu atujalie na wananchi wapende, tutawachunga kama Wakenya wengine. Kwa hivyo wasiogope, hata wao wavuke sakafu, waje kwa serikali ya baba na mama, tutawaangalia sawa sawa. Na mkumbusha yale mnajua. Hakuna mtu anaomba kura wasangishu ambaye si mtoto wa wasangishu. Kabila lako hatutaki kujua. Lakini wale wote wamesimama ni watoto wa county ya wasangishu. Wale wanaomba kura ya urais kama baba na mama na wengine, sisi sote ni wa Kenya. Hakuna mtu wa kutoka nchi jirani. Kwa hivyo sisi ni watoto wa nyumba inaitwa Kenya. Hakuna mtu tunachukia. Lakini waelewe, nyumba, hata ukiwa na watoto sita, watoto kumi, kama mzazi, wewe unajua watoto wako. Na unajua ni mtoto gani, huwezi tuma kwa duka na pesa isipotee. Unaelewa? Kama mzazi unaelewa ni mtoto gani, huwezi tuma malisho na mbuzi moja au mbili isipotee. Kwa hivyo, kama wa Kenya, kama wapendwa wa boma inaitwa Kenya, twamuomba muangalie hii mambo kwa njia ya haki na ukweli. Na mkifanya hivyo hamtaona wengine, ni baba na mama peke yake. Baba miaka yake yote amepigania haki za Wakenya akiwa ndani ya serikali na akiwa nje. Wakati wa serikali ya Mwai Kibaki tulikuwa kwa serikali na baba. Baba akapatiwa mabarabara, nikapatiwa maji. Utendaji kazi wa baba ulifanya ukarabati wa barabara zilikuwa zimezoroteka na mpya zikaanza. Hii magorofa, barabara za magorofa mmeona kwa miji yetu yote, hiyo ni mchoro wa injinia Raila Amolo Odinga. Akatambulika bara la Afrika na ulimwengu. Leo hii yeye ndiye mtaalamu wa kipekee wa mambo ya ujenzi, kwa kimombo infrastructure, wa bara la Afrika. Mimi kazi ya maji nikafanya, sitasema yangu. Ya katiba nikafanya, tulipata katiba hatukupata. Nataka kuuliza wenzetu wanatafuta kiti ya urais. Mumekuwa kwa serikali kama sisi. Eleza kijiji moja umepata sifa kwa utendaji wa kazi.
sana, vuka sakafu na ukubaliane nasi ya kwamba Baba the Beef amekomaa kisiasa, amekomaa kama kiongozi, na yeye tu ndiye ataweza kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Jina yake ni Raila Amolo Odinga. Mimi ningewaomba msiogope, muingie kwa nyumba zote, kura zote tusigawanywe. Kura zipigiwe Raila Amolo Odinga. Na mimi namuhakikishia nikiwa nyuma yake nitamsaidia vile ameniita msaidizi wake wa kisiasa. Nitasimama nyuma yake, nitamsaidia, tutafanya kazi na hamtasikia ile ubishi mnasikia kwa hiyo ofisi leo. Kila mtu aelewe kazi zake. Ukiitwa deputy, ukae kama deputy. Hakuwezi. Asanti, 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 asanti. Halo, asanti. Halo, halo. Mi nataka kumalizia kusema hakuwezi kuwa na machairman wawili kwa mkutano moja. Hakuwezi kuwa na rais wawili kwa nchi moja. Hawezi kuwa na gavana wawili kwa kaunti moja. Ukichukua kiti ya deputy, wewe kuwa deputy na sio rais mdogo. Tumekubaliana? Na kama unataka kiti ya rais, heshimu rais aliyoko, sababu ukikalia utastahili kuheshimika. Na ukumbuke, sijasema usikosoe rais au usikosoe governor, wakosoe kabisa, lakini kwa misingi ya sababu za kutosha na kwa heshima. Hatutaki nchi ya kukosa adabu. Na sisi tunaheshimu. Sisi tunaheshimu hata wapinzani, lakini lazima tutawakosoa kwa misingi ya kutosha. Asante, asante. Asante, halo. Tuendelee au tusiendelee? Tuendelee au tusiendelee? Sasa ni kumalizia kabisa. Bode la Ufa lilipata hapo zamani sifa baya wakati wa uchaguzi. Vile nimemuona leo, mumeshikana kama madugu na dada, na kila jamii iko kwa hii mkutano. Tuendelee hivyo hivyo hata kwa uchaguzi. Wewe kama hujatusikia mahabari ya Azimio, ni haki yako kuwa ile pande unataka. Vile sisi hatutafanya, hatutachoka kunyenyekea na kukuelezea kwa upole ni kwa nini uje pande yetu. Tutakuja leo, kesho na kesho kutwa, mpaka tuone Wakenya walio wengi wako ndani ya nyumba la Azimio la Umoja. Sasa nikisema Azimio, tunasema inawezekana. Azimio! Azimio! Azimio!